kaka zangu. Unajua sijamuelewa kabisa anka alikamaliza vipi hitima. Kamaliza hitima kama sherehe, eh? Alipaswa azungumzie kuhusu mali kwa sababu mali ndio zizo tupeleka sisi pale tujue kila kitu kwa sababu wao wamezaliwa wawili, kazaliwa marehemu mama yetu na yeye anka. Eh? Alipaswa ambie wanangu malizeni hizi na hizi na hizi na hizi. Lakini akakaa kimya au msiba maisha sijui hivyo atubarasa tuondoka zetu na sisi tumekubali tu wao na sisi tunaondoka. Kaka wewe ndio mtu mzima ujue. Na sisi tunakutegemea wewe pale labda utasema chochote. Ewa, hapo hapo mdogo wangu. Uko sahihi kabisa. Blaza Nagwa. Anachokizungumza mdogo wetu Sundi yuko sahihi kabisa. Eh? Hivi inawezekanaje? Inawezekanaje? Ankali anafanya mambo kama yale? Mimi akili yangu inaniuma sana. Ni kama kengele za ulingoni. Kwa nini anafanya vitu kama hivi? Eh? Mimi tumekaa pale tunashindwa kuongea kwa sababu wewe mkubwa wetu upo na una busara. Tuona tukiongea sisi wadogo zako, tutaonekana kama hatuna tabia nzuri. Tunaonekana tunamkosea mjomba. Lakini wewe mkubwa tukategemea utaongea chochote lakini ukao upo kimya. Sasa size ndio kuja kuweka vikao hapa nyumbani. Hebu angalia wewe unafikiria vipi? Kwa sababu kuna mali ya mama yetu. Hajasema chochote. Na kawaida ya hitima, lazima watoto wagawanywe mali zao. Tuko watatu. Kuna mimi, wewe pamoja na Sundi. Lakini kwa nini anashindwa kutoa maamuzi sahihi? Paka ndugu wengine wanashindwa kuelewa. Yaani msiba anamaliza kiuniuni, uwe ni uuni ule. Sasa wewe baza na kuona mwa nini? Tuambie kama sisi wadogo zako tulizika sasa tujue tunafanyaje kuhusiana na hili swala. Sundi. Namka. Kilangaso. Punguzeni kwanza jazba ambazo mnazo. Mkishapunguza jazba, kila kitu kitakuwa sawa. Sio naeleweka? Swala la ankali kuwa vile. Yule ni binadamu. Alafu mkae mtambue kuwa amezaliwa watu wawili tu kwenye familia yao. Eh? Sasa uenda amegafirika. Na mtambue kuwa hivi anaumia. Kwa nini mnaamua kukulupuka tu kuchukua hizo asila moja kwa moja mkachukulia kwamba ankali ni mtu ambaye ana yani apende kuweka mambo wazi? Hem jaribu kufunguke. Yaani fungukeni kiakili basi. Ni wadogo kweli lakini sio hadi kwenye kufikiria jambo hilo mnashindwa kufikiria. Eh? Umezaliwa ngapi kwenye familia? Wawili. Mama yetu sisi ndo amefariki. Yule ni dada yake. Wewe unafikiri wewe atakuwa na maneno gani ya kuzungumza katika msiba huu? Eh? Atatajaje mali wakati unajua kibinadamu? Tujaribu kwenda mbele na kurudi nyuma. Yule ni ankali wetu. Na tangu ameishi na mama yetu vizuri. Leo yuko kwenye mali mtu aje kubadilika au aje asizungumzie mali kweli? Eh? Em jaribu nikufikiria. Sawa kaka, ulichokizungumza huko sahihi. Kiubinadamu tutakuelewa hivyo. Sawa, haina shida. Umeongea vizuri, eh? Eh ndugu wangu Sundi. Kaka, hapo nimekuelewa kidogo afadhali hata munka imeshuka. basi sawa, mimi naenda pika. Ya sawa. Waisha kudhuru leo sitokicha. Umeshaanza sasa ugonjwa. Ndio nakwambia. Hilo mbaya sasa. Ndio sikuwekee ushakwambia. Kaka, mwambie ndugu yako. Sikuwekee ugali. Anza ugomvi wako.